kuokoa muda tafadhali. Kwa majina naitwa Mary Otaigo, aspirant kutoka Hispania Ward. Nina shairi ambalo nimeweza kutungia baba yetu mpendwa baba Raila. Karibu na msikilize. Ukumbini naingia kuyaleta nilonayo. Nipenu masikio habari ni walete. Kabla sijazileta baba Raila karibu. Nasema karibu sana ujisikie nyumbani. Wakulia tumeamua kura zetu tutakupa. Hakuna atayepinga Raila, wewe watosha. Wakora wanadanganya kwamba kuriani UDA. Leo umejionea wakulia tuna kuenzi. Baba tuna kupenda sana, ombi letu lisikie. Utakapo ingia Ikuru usitusahau kamwe. Wimbo huu wa wilaya umeimbwa miaka mingi. Ukienda kule baba wakulia tupe wilaya. Baba utakapoenda kumbuka kina mama. Mara nyingi tumetengwa, pia tumebaguriwa. Nanyi akina viongozi munaomfata nyuma. Mkienda msilale, tufanyie ni maendeleo. Hii ni asiri yetu ya wakuliani nasema. Baba Raila pokea asiri ya wakulia. Ukimega mega kulia, ukinywa unge wa baba Raila pokea, utukumbuke kwa kulia. Maneno mengi ni sumu, mimi nimesha maliza. Ninachowaomba nyote, tushikirie Raila. Asante sana. Makofi mazuri. Makofi mazuri kwa malenga huyo. Asante. Thank you.